Muy buenas, Escuria. Aria, no se oye muy bien. Watu wa Nyandarua, hamjambo. Hamjambo tena. Gaile mwega. Gaile siyothe. Gaile ugona nijigwe mzuri. Asante sana, makamu wa rais na pia our incoming president Mheshimiwa William Ruto, our deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yote ya Nyandarua na watu wa Nyandarua. Kwanza nataka kuomba msamaha. Nilikuwa nimepitia huko upande wa engineer, tulikuwa na mazishi huko, na lakini nilikuwa nimesema liwe liwalo, lazima nifike hapa kwa sababu hizi vikao ni kitu ya maana sana. Sijui kama nyinyi mmefurahia hiki kikao. Nyinyi mnaona wakati mwingine mshaulizwa mseme viongozi wakae chini wasikilize vile mnataka. Si hiyo miaka ingine yote tumeassume nyinyi ni mazuzu. Ati nyinyi hamfikiri. Ati hamuna akili. Ati nyinyi tu masikio mko nao, ni mdomo mko nao ya hamuna masikio. Na sisi tunajifanya ndio wadozi wenu. Sasa leo sisi tumetulia. Amsua mmepeana habari zenu zote. Nataka kuhakikishia ile contract ambayo mmeambiwa tutasign hapa. The charter ya Nyandarua sio kitu ya mara moja. Every 6 months tutarudi hapa hapa tukichukua serikali. Ha? Tunaulizana hii tulisema itafanywa haikufanywa. Hiyo ni vizuri. Na mimi nataka mjue watu wa Nyandarua, hii serikali inakuja ni serikali yenu. Na kwanza kwa sababu kama kuna mtu anahitaji msaada ni nyinyi watu wa Nyandarua. Ha? Kaka atibu ya doito. Na nizuwa tuhoega hiyo. Maudumaya, tukore wa bale na maita meri. Nikore goma siya mahoa, na nikore siya kwe. Siya roda aju, leguo. Ni mahoa ya nyiwe, tuda uliota hamuno. No siya roda aju. Leguo, lona kwe na akolino maiga lona haa. Wagezo modi mahoa. Na lijo ya roda aju, tusema niye kubo, leguo. To ugetea goma izi jive da hogo. Sababu hile, what you are suffering from Nyandarua, ni ugonjwa ingine. Hata nimeuliza maprofesa University of Nairobi watusaidie na dawa na vaccine. Tulipata vaccine ya corona, but we need a vaccine for the K virus in Nyandarua County. Hiyo K virus iko hapa. K ya kimemia, K ya kimunya, K ya kiaraho, K ya kwenya, K ya kanyingi, ya kioni. Sasa hii kei virus tunauliza wale watu wa AstraZeneca warudi huko watupatie virus ya, lakini si Kenya Kwanza ndio dawa ya kei virus hapa Nyandarua? Mtaturuhusu tutoe hiyo virus hapa Nyandarua ipotelee kabisa? Na mnajua nimesikia my good friend Rigathi Gachagua akisema aachiwe Nyandarua. My friend, uchunge sana. Unajua kuna mwingine alikuwa amesema kama wewe. Si mnajua ni nani? Si kuna mwingine aliwaambia yeye ndiye kama na hapa. Wewe gasira kaka wewe mwenyewe todo. Kwa mtu kwa hiyo tatizo yake. Ni yeye kama na huko. So mimi nataka kukuambia mkipatia Rigathi kazi. Na najua yeye atakuwa deputy president na wewe hapa Daragua. Mimi nikimaliza kazi yangu huko, my retirement home, nitakaa pale Kipipili sababu watu ndio karibu na kwetu. Sawa sawa. Ndio mimi na Rigathi tusaidiane. Mashida zenu zote tufanya nini? Tuangalie. Na niwaambie watu wa Nyandarua, kama sisi kwetu tunategemea nini mambo ya chakula? Ili tuko hakuona mtu na yule ni tuliaga na yule hakuona mtu. Na hii tigesha noko. Mwanani akuma bebe kweli. Ni Mungu tika na yeye mau. Na niambie my chiefs. My friends, mlikuwa hapo na signature za BBI. Si mlikusanya masignature? Mkafurahi. Lakini biguni ilikuwa imeongea ikasema hakuna BBI. Ona leo yule ni reality eh? Kimo mtu kimiti wada na mayanga. Iti wada na Sasa hii uko bunge tulipitisha hii kazi mtaani. Tukasema mshahara ya kazi mtaani ni shilingi 1000. Na ikapita kwa budget. Sasa
kwa nini mnakula pesa ya vijana, nasikia wanalipwa 450. Kama kwetu Gatundu tuko na 10,000 ni Gatundu peke yake, every constituency. Sasa tutaonaambia tunyamaze. Lakini mimi hata kama ni wa Gatundu, si mimi pia ni wa Nyandaro. Inyi mwana dogi liko mimi mwana kinyo wira. Vitu mudimu mwari, watu 10,000. Na wakitaka kujua na wapi kuna 10,000 mulete Gatundu. Tulo hili tutikiraga. Niyo na hukaji iraga. Anyu wa wabake ya gadi mwara. Ekiu! Akaji ya lekejadi mwure. Daku wa mwanya ni wabake ya ajo. Na niyo juga ka lekejadi. Nigala ikikora mukamia ni kimono kei. Gai tuwa mwara azime na mwake wa kasanti sana. Na sasa, nichukue jukumu, nimwalike our incoming 5th President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante sana. Aya, asante ni sana.